You did. Hello. No! I got a baba. Man, good job. That gun is dangerous. Somebody can kill him. That's so funny. Guru! What am I getting? I'm saying it's a you know, you're taking it. Hello, man. I will not tell you.
Tati, jana kufanya, unangojia nami ambapo kuhisi time yako. Fanya hadi dati. Jana nishina nimekuambia kufanya umu wa kutaki. Ikifika time umu kuna hapa kutaki. Haa? Fanya dabaka dati. Kama jana ungefanya, ungefanya baka tuwezi. Lakini ukufanya. Ulikata. Ulishinda tu ni kurekord. Ulikata. Ni lazima nikukumbushe.
Nilikuwa tu kiamku nini ya kwanza unafaa uko unafikiri uko nayo. Je? Ukiamka asubuhi unafikiriaga nini ya kwanza? Kitabu ama kucheza game? Ukifanya mpaka 30, kesho ukifanya project ingine, utakuwa unafanya 10-10. Umesikia? Leo umalize hii. Ujimaliza hata English ile story. Tulimaliza? Yeah. So we finish this one. Kesho utafanya story peke yake. Alafu Friday, utafanya Kiswahili. Kesho ni Thursday. Friday unafanya Kiswahili. Na Saturday. Sunday unacheza. Umesikia? Monday unarudi kwa Kiswahili. Umesikia? Tuesday unacheza. Sawa? Eh? Lakini usifanye nikukumbushe. Kama utamaliza mwaka wako on time, utashindanga tu hapo. Sawa?
Thank you.
Thank you.
lagi. Thank you.
Thank you.
Thank you.
How's your action like today? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.